15 jerrycans ya sabuni. Akizungumza baada ya hafla ya kuwakabidhi vifaa hivyo, naibu makamu chansela wa chuo hicho Profesa Mtua alisema kuwa chuo hicho kilichukua hatua hiyo kama njia moja ya kurudisha mkono kwa wenyeji halisi. And the activity that we had today was an activity that we planned as the university management to come up with some few items to distribute to the local community within Bugoma County. And we prepared items as per the KEB standard. They are of quality. We had sanitizers, soaps, and the masks that have gone through the quality test. Aliongeza kuwa wataalamu wa kisayansi kutoka chuo hicho wanashirikiana na wenzao nchini kutafuta chanjo ya COVID-19. We are doing a lot of research. As we said in the morning, we have already sent about 15 proposals that are related to COVID-19 pandemic. And I'm sure that out of this, we are going to come out with something. We have a team that is seriously working on how to come up with a vaccine that can help to contain this pandemic. Wakazi wanasema huo ndio msaada wa kwanza wanaopokea tangu kuzuka kwa virusi vya corona humu nchini, na kuwa walikuwa wamesaulika sana. Na hii ugonjwa haina tajiri wala maskini. Lakini sana sana hao ndio wameona hii community, hakuna mwenye ametukumbuka. Hakuna mwenye alikuwa ameleta sensitizer kwa hii community. Hata masks tulipata tu zile chache wakati Mheshimiwa Eugene Wamalwa alileta akikuja kuona wale walikuwa wameadhiriwa na maji. Wito wangu tu kwa vijana wenzetu ambao wako katika Bungoma County na hata Kenya kwa ujumla ni kwamba hii ugonjwa ni kama tutaenda kuishi nayo. Na tukizoea kufanya vitu mzuri, tukinawa mikono, tukisanitize, tukiweka social distance, ndio tujaweza kujikinga na hii ugonjwa. Wahudumu wa bodaboda walifurahikia hatua hiyo, wakiwataka wenzao kuzingatia maagizo ya afya. Naambia wanaboda wenzangu, mnapopokea hizi barakoa na sanitizers, muzitumie kulingana na masharti ya hii ugonjwa. Maana tusipozingatia, ni sisi tutaeneza hii ugonjwa katika kila upande wa nchi. John Makuba, K24, saa 1.